Hi friends, leo kidogo tumehamia katika upande wa hardware. Leo ningependa kuwafahamisha jinsi ya kutengeza simu Tecno F1 ambayo haitoi sauti, yani Tecno ambayo ina tatizo la speaker. Kama unavyoona hapo, nimeweka mziki lakini haitoi sauti. Na nafahamisha tatizo ambalo ni sugu, inamaanisha kwamba hata kama utabadilisha linga bado itakuwa ndo vile vile haifanyi kazi. Inamaanisha kwamba speaker so mbovu, lakini simu yenyewe ina tatizo. Mashine yenyewe ina tatizo. Kwa hiyo jinsi ya kusolve tatizo kama hili. Aya, kwa tatizo kama hili, simply, bila kupoteza muda, utachukua waya wa looping waya, na maanisha zile waya nyembamba ambazo hazina shoti. Utaunga hapa au hapa, hapa au hapa. Utatoa mmoja hapa, hapa. Utauleta hapa, utautoa hapa, utauleta hapa. Stop it. Then mulikia.
Baada ya hapo, hii moja hii. Hii. Stop it.